Nafikiri Kenya yetu, kwa sababu ya ile tabia zetu, tunaangalia tumbo, na tuangalia hata talenta zaidi. Nikirudi kule, nikiwa mtoto, nilikuwa napenda kucheza. E, ingawa wakati huo ilikuwa ni michezo mbalimbali. Kuwa mwalimu mkuu mali nimefika wakati huu. Michezo nimeifurahia tangu utotoni. Mimi msaliwa wa Keiyo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. So nikacheza mchezo wa mpira wa soka nikiwa shule ya msingi. Kumbuka vile vile huko natakana kuacha kazi ya darasani. Ulikuwa natakana vile vile ufanye vizuri. So kwa hivyo wakati nilipotoka shule ya msingi, nikachiunga na shule ya upili, St. Patrick's High School 10. Nilikuwa na kocha ambaye alikuja akaona ile talent ambayo nilikuwa nayo. Kocha alikuwa natoka Ireland. Kumbuka kule St. Patrick's, tuko na yule mwalimu ambaye ni tachika, na ambaye alikuwa ni principal wangu vile vile wa shule, Brother Colm O'Connell, a well-known coach in the whole world. So nilipomaliza shule ya upili, baada ya kukaa nyumbani kwa muda fulani, nikachiunga na chuo cha walimu. Na nilipochiunga na chuo cha walimu, nikaenda kule Bondo. So nilikuwa Bondo kwa miaka miwili, mwaka wa 94, 95. So kule 95, 96. So kule tulikuwa kule kwa ajili ya masomo na vile vile tulikuwa na michezo. So ilipofika wakati tunafanya interclasses. So interclasses nikajiunga na riadha. So nilipojiunga na riadha, nafikiri wale waadhiri wa chuo kikuu wakaona ile talent ambayo nilikuwa nayo kwa riadha. So timu nikapeleka Mombasa for Nationals. So nilikuwa nikikimbia bia kuruka vizuizi na maji. So nilipoingia soka, nikaanza sasa kufanya training ya kuwa refa. Ni tu pengine vile mmefika, nikaeleta fazi langu la kwanza la refa. So nika train mwaka wa 2003. Nikawa refa kule Elgeyo Marakwet. Na nafikiri nilikuwa ni refa pekee ambaye nilihitimu, nilifanya mtihani, nikahitimu. So wakati huo alikuwa anaitwa KFF referee, Kenya Football Federation. So nilipofanya mtihani wangu nikahitimu. So wakati wa michezo, so nilikuwa nikisimamia mpira na nilikuwa nikisimamia nikidouble up. Wakati siko kwa pengine katikati, sana sana nilikuwa nikipuliza kipenga nikiwa katikati. So wakati siko katikati, ninakuwa kocha wakati ule mwingine. Nikapandishwa cheo kuwa naibu wa mwalimu mkuu ambaye nilifanya miaka mitatu. So na kumbuka ninaendelea na michezo, niko na kazi ya responsibility pale. Niko refa 2004. Nikapeleka timu kuanzia kiwango cha chini kule interschools. Timu nikapeleka mpaka nationals. So nationals wakati huo tulikuwa tukifanya Kakamega. So kuna kasumba ingine pengine watu wanasema pengine refa amenunuliwa, sio refa amefanya nini. So ni ile unataka timu ya wenyeji washinde kwa sababu wamehost. Na nikiangalia vile tulicheza, tulifungwa tu bao moja, na bao ambalo waliweka ni penalty. Hii yote tukufungana, tulianzisha ile kusearch talent ya wale vijana wadogo. Na kuna kocha alitoka Qatar. Na nikikumbuka yule kocha ni kocha ambaye baada ya kuongea naye kwa muda mrefu tukiwa kule Nairobi,
ni yule koja ambaye alimkusa ama aliona ile talent Messi alikuwa nayo. So akaleta program Kenya, na haikuwa Kenya peke yake, ilikuwa ni East Africa. So ilikuwa naitwa Aspire Africa Football Dreams. So kule walikuwa nataka kukusa talanta kutoka chini. So nikawa mmoja wa wale ambao walichakuliwa kwa hii Kenya, ambaye tulichumuika na coach makocha wengine kutoka Uganda na Tanzania. So tulichakuliwa, tulikuwa koja 100 kutoka countries hizi tatu. So mimi nikasimamia upande wa Elgeyo Marakwet, hasa upande wa North Rift. So ilikuwa ni kusunguka kutafuta wale vijana katika mashule yetu. Kila mwaka tukienda Kasarani tulikuwa tunapewa mipira 15, zile ambazo nachezea premier kule ukaibuni. Fanya miaka 5, nafikiri Kenya yetu, kwa sababu ya ile tabia zetu, tunaangalia tumbo na tuangalia hata talenta zaidi. So ilipofika mwaka wa 2006, kama tumefanya karibu miaka 3. So ilikuwa ni wakati tuko Nairobi, hatukuwa tumepewa mipira na vifaa vingine ambavyo huwa tunapewa free. So ikawa shida moja, wakati vifaa hivi vilipofika katika airport. So ikawa mzungu akahitajika kulipa pesa ndio zile bidhaa siachiliwe. So nafikiri, sitaki niseme ni corruption, sijui ni nini, pengine ni tamaa. Akakuja kule Kasarani, akakuja kama amekasirika, akaona hapana, hii siwezi fanya na Kenya sasa. So baada ya kusumbuana kidogo, baada huo mwaka ambao uliofuata, sisi Kenya tukatolewa mia ya juu. Kabla sijasimama, nilisimamia mpira wa Premier League, ilikuwa Premier League, na ilikuwa ni pambano la Zoo Kericho na Nzoia Shuka. Na tunafikiri tulikuwa tunacheza Green Stadium Kericho. Nafikiri hapo ndio tulikuwa tukicheza. Nakumbuka kuna refa ambaye tulikuwa pamoja, anaitwa Fidija Dalisu. Dalisu vile vile ni mwalimu kule Hill School Eldoret. Nafikiri ile alama ilinipatia zaidi hata nipate kupewa kupandishwa cheo, ni cheti cha michezo. Na nafikiri cheti changu cha mchezo kikifika kukutanisha na ile ya darasa, ambayo pengine tuseme ni kawaida kwa kila mmoja. So cheti changu kilikofika pale na kukutanisha na ingine, pengine kwa sababu nimekuwa nikisimamia mitihani ya kitaifa. So kwa hivyo nafikiri wakikutanisha wakaona huyu anastahili. So nikapandishwa cheo kuwa mwalimu mkuu kuanzia mwaka wa 2008. Na shule yangu ya kwanza kabisa nikaanza ni Kesup Primary. Kiwa hapa shuleni, niko mstari wa mbele kukusa talenta.